الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. جئ نسيري عبد الله بين يكون الله جئنا صدك يا لله أي جواي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwa mara nyingine tena Meeting Brothers Organization tumerudi Samburu kwa kijiji kinachojulikana Bumburi. Kurudi kwetu huku ni kuleta amana au ukipenda sadaka za upenda kheri walioguswa na msikiti kama huu, ambapo kwamba wana nyoyo za imani, nyoyo za huruma kwa ndugu zao waumini. Kwa kweli Allah hakutusifu kusema innamal mu'minuna ikhwa, kuwa waumini ni ndugu. Undugu si kufanana, bali undugu ni kufaana, na kufaana ni huku tunavyoona kuwa hali za ndugu zetu Waislamu zilivyo, na sisi ambao kwamba Mungu ametufungulia, ametukunjulia riziki zetu, kutoa na kupambana kwa hali kuwasaidia ambao kwamba hawajiwezi. Tumeweza kupokea amana kwa dada yetu mpenda kheri aliyoko Dubai, na pia tumeweza kupokea amana ya 5000 kutoka kwa kaka yetu Imani Said, na amana hii tumeweza kununua vyuma kama mnavyoviona hivi kwa min ajili ya kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila kusahau wako waumini ambao kwamba wamechangia kichache walichonacho 2000, 1000, kwa kila hali tukaweza kununua smiti kama hizi mnazoziona nyuma yetu, smiti 10. Alhamdulillah, ndugu wapenda kheri, jengo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala linainuka, na jengo kama hili linaweza kusimama, lakini si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia ewe mtazamaji kutoa ulichonacho na kuweza kuwakimu au kuwasaidia wanakijiji kama hawa. Itakuwa ni mtovu wa shukrani nisiposema kuwa ewe dadangu uliotoa heri kama hii, sadaka kama hii, na ewe kakangu, na nyote mnaochangia kutusupport sisi Team Brothers Organization kwa kile kichache mnachotuma ili kuweza kufikisha vijijini au sehemu ambazo kwamba stahiki. Allah awalipe kila la kheri, Allah ajalie katika mizani hasanati zenu, Allah ajalie iwe ni sadaqatun jariya ambapo kwamba itakwenda kuwafaa yauma la yanfa'u malun wala banun, si kwamba kwamba haitowafaa nyinyi mali zenu wala watoto wenu, bali sadaka zenu ndio zitakazo kwenda kuwafaa. Ewe Mungu aliyokupa ukazizuia ulizokuwa nazo, swali ni je, utakwenda jibu nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye ambapo kwamba umeona hali kama hii, Waislamu wanateseka, Waislamu ni wapi wanaposwali, hali gani inawafikia katika msikiti kama huu, msikiti wa udongo. Leo umeona video kama hii kuwa wanahitaji msikiti, na wewe Mungu amekupa uwezo ukaweza kuzizuia pesa zako, ukaweza kuzizuia mali zako, ukasema wacha nijenge kwangu nyumba ya Allah, mimi hainihusu. Utakwenda kujibu siku ya kiyama, utakwenda ulizwa siku ya kiyama, na Allah atakuhukumu kwa mali alizokupa na wewe kuweza kuzibania usiwasaidie Waislamu wenzako. Ndugu yangu mpenda kheri, niko na ustadh au mwalimu au ukipenda mwana kijiji wa eneo kama hili, nitampa aweze kutoa shukrani na atoe mawili matatu kuhusu msikiti wetu kama huu. Alhamdulillah. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia katika wakati kama huu. Kwanza na shukrani, nikutoa shukrani kwamba ni nyingi sana za dhati za kuzitoa kwa ajili ya jengo kama hili. Na ndugu zetu nafikiri wamehudhuria katika hapa mahali pa Bumburi, na tumepokea tu vyuma na smiti huko nyuma yetu, kuna smiti mifuko 10, na inshallah wale kwamba wameweza kuchangia Mwenyezi Mungu akawazidishie
zile katika hali zao na na biashara zao. Na hili jengo ni kwamba linaenda kidogo kidogo kwa harakati za Waislamu hapa na pale, lakini kwa ile nia na yakini tu kwamba itasimama na tunasema kwamba litaweza kwenda kukamilika jengo kama lile, basi tutakuwa tuna shukrani za dhati zote ni kuzidirigesha kwa Allah Jalla Jalalu peke yake, bali hatuna haki ya kwamba tunaweza kumpa mtu mwingine. Hili ndio msikiti, huu ndio msikiti mpya ule kwamba unahudhuria hivi vyuma, na jengo jingine ni ile jengo kama umeliona mbele yetu ndio kwamba huu msikiti uko na miaka 18. Na hivi ni nusura kwamba tukipata wageni kama hivi tunasema kwamba ni nusura imeshuka, na ni nusura ya kwanza kushuka katika mji huu wa Bumbuli. Na sisi tunashukuru wakazi wa Bumbuli na kwamba tuzidi baada ya majengo haya yazidi maendeleo mengi sana, kwa sababu huku kwetu tukihitaji watoto wa madrasa, basi boarding ni wapeleke kama Msambweni, wapeleke kama Mombasa. Hiyo yote ni kwamba baada ya kukamilika haya, basi tutaomba hayo mengine yote. Hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikwambie unaonitazama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man bana masjidan lillahi bana Allahu baitan fil janna, kuwa atakayemjengea Allah msikiti basi Allah atamjengea nyumba peponi. Je, unahitaji nyumba siku ambapo kwamba ni siku ya hisabu, siku ambapo kwamba Mungu atakapokuingiza peponi utaona Allah amekuwekea nyumba yako, akwambie hii ni sadaka yako au hii ni msikiti uliujenga sehemu ya Bamburi? Basi tafakari hili, changia ulichonacho, toa ulichonacho, kwani Mtume ameshasema mwanadamu akishakufa ukatika amali zake isipokuwa mambo matatu, na jambo ambalo kwamba alilitaja ni sadaka tunjaria, sadaka yenye kuendelea. Mpaka hapa tunasema tusimameni na jamii, naye Allah asimame na sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.